Mr. Speaker, nataka kwenda kwa mada ya Natembeya. Mr. Speaker, who is Natembeya in this county? Who? Natembeya ni nani? Mr. Speaker, hata kiwa nakimbia, hata kwe Natembeya, bado, huku chini bado. Bado, amefanya nini? Ati waleo waungane. Ati watu, mwenye ameleta mada, ameleta mada hapa. Ati watu wa Central, wameangalia watu wao wakaona hakuna. Wakaenda kusupport Natembeya. Hiyo ni uongo na hiyo ni ndoto ya mchana. Mr. Speaker, nakuja kwa party. Uchague mtu ama uangalie party. Mimi nitakuja nitaanza na party yangu ya ODM. Ukiona mahali popote party imebeba mkono ya mtu, jua obvious amechaguliwa, aenda rudisha pesa yake. Ukweli yenye iko. Ukiona mura anapita mbali, ati ngoja tu nitainua mkono na Raila. Wamekaa tu mahali wanasema, oh, mimi hata sifanyi siasa. Tapea baba kitu. Aenda nisika mkono. Na sisi pia tunakuwa na ugonjwa. Kilo tu Raila amebeba mkono yake hivi. Tunapiga tu. Yaani sasa zingine unasema tu baadaye sipigi. Naita binadamu kingi. Na Raila mbona uliga achukue tu mkono yake pap. Hata kama huyu jamaa ni kwa mbaya aje. Unashukia tu umepiga kura. So mimi ningeambia vijana na wazee pia. Ikifika 2027 usipigie party kura. Usiangalie party, angalia mtu. Angalia wale wote wenye sikuwa mkono. Ndio wanasumbua hii Kenya kusema wengine. Eh hawa. Wao walipewa certificate direct. Wanajua tu mimi nitachaguliwa na nitaenda. Atapata pesa alipe. Sikutamuona siku ya matanga. Anatuma 3,000 kwa matanga yenu. Na anasema wao kwa hiyo matanga inatoa viti 100. Hata ndio bado mnatuambia tu raundi hakuna mambo ya party. Na mtu akikwambia wao jigeza kwa party yangu, muulize party itanisaidia na nini? Sisi tumekuwa ODM tukiamuka asubuhi tunaosha uso na ODM. Ikifika lunch tunakula lunch ODM. Ikifika supper tunakula supper ODM. Hatujaya kumbukwa. Sasa je, we ni nani? Samuel. Mika Samuel. Wee, who are you? We ni nani? Samuel. Who are you? Mika Samuel. Tunamuka asubuhi, hatuendi kazi. Tunalala baka nja. Raila apate. Tukuli. Raila akapata. Raila kaenda, akasindwa. Mika Samuel. Tulivote. Lakini penye tulivote, tukapiga kura. Tukaibiwa. Tukakuwa namba 2. Kwa namba 2 tukaenda kutini. Sasa hivi tumetoka namba 2 tumekuja namba 1. Sasa hivi kama Raila lose alikuwa namba 2. Lakini kwa saa hii Raila ni namba 1. So Mr. Speaker, nikimalizia. Nasikia watu wanaomba, oh, tuombe Mungu. Oh, Raila Amolo Odinga apate hiyo. Nataka niwaulize hapa. Tuoto. Tuliomba Mungu. Tukupata. 2007. Tukaomba Mungu. Tukupata. 2013. Tukaomba Mungu, atukupata. 2017, tukaomba Mungu, atukupata. 2022, tukakesa hapo. Tulikesa hapo.
tulikesa hapo na tukupata. Ukweli gani sahi uko nayo? Unasema atafanya nini? Na je, akipata wewe kama raia itakusaidia na nini? Hawa sio napinga baba, sio napinga baba. Je, ikienda wewe kama raia imefika wakati, Mr. Speaker, mimi naongea hii mambo kulingana kitu juzi nimeona nini? Nimeona hapa kwa Gaucha inaitwa Jivani. Kuna kitu Gaucha aliongea nikaona mbele. Nilikuwa ni Mr. Speaker, mtu anakuambia mumeteseka na yeye, lakini yeye anakula when others. Eh hawa. Almost being dead, you have no. Gaucha anatuambia venye anakula. Time yako, tuko nyuma yako. Sisi tumelala njaa. Hatulali kwa nyumba. Tumeshikwa. Tumepigwa. Wengine bado wanaongea. Unataka kutuambia nini ODM? Jamu si ndani. Mwanza kutuambia ODM. Mimi nilisikwa nikawekwa chini. Nikapigwa kama mkeki. Nikajifanya nimekufa. Na ati nakufia pati. Nimepata nini? Nilipata nini? Mimi na wawa. Ati nakufia pati. Tulienda kulinda kura ya Raila. Hatukulipwa. Pesa hizi imekuliwa. Napiwa kama burukenge. Ati nakufia pati. Napanya kujui. Order. Nime confirm juzi. Kumbe ODM kuna wenyewe. Sini others. Natulizama kitabu na kwa huo ulikataa. So Mr. Speaker. Acha malizia hiyo point. So Mr. Speaker, nikimalizia. Mimi sio ati napinga kitu kinafanyika. Mr. Speaker, tumekufa na hii party. Tumekufa na hii party. Hatulali kwa nyumba, tunalala nje. Mimi nimesangaa juzi. Ati nani baka huyu mwenye wakimbio nani? Kasimweli. Ati yako mbele sasa. Ana hata kura. Sisi si wajinga. Tuone mbele. Wa Kenya tuone mbele. Waje kupiga kura. Huyu ni mtu wetu. Sasa itakuwa. Tutaongea maneno mingi hata. Ninaweza fanya hata nitoe nguo nitembee huko. Atuona kuondoka kutukuja hapa. Wala